Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein. Katibu mkuu wa NATO Mark Rutte amuita rais wa Marekani Donald Trump baba. Katibu huyo wa NATO Mark Rutte amekimbilia kutetea maneno ya hivi majuzi ya rais wa Marekani Donald Trump kuhusu Iran na Israel, akimuita baba kwa kutumia lugha kali. Trump siku ya Jumanne alizisuta nchi zote mbili kwa madai ya kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyosimamiwa na Washington, akiwaambia waandishi wa habari kabla ya kuondoka katika mkutano wa kilele wa NATO huko The Hague kwamba Yerusalem Magharibi na Tehran zimekuwa zikipigana kwa muda mrefu na kwa bidii kiasi kwamba hazijui ni nini upumbavu wanafanya. Mlipuko ulikuja saa chache baada ya kutangaza mapatano hayo ambayo yalimeripotiwa kuvunjwa mara 3 baada ya Israel na Iran kukubaliana. Alipoulizwa kuhusu matamshi hayo wakati wa mkutano wa pamoja na wanahabari siku iliyofuata, Trump alifananisha mataifa hayo mawili na watoto wanaopigana katika uwanja wa shule. Rutte aliyeketi kando yake aliongeza akisema, kisha baba lazima nyakati fulani atumie lugha kali, alisema. Hata hivyo, NATO wakati huu wanajaribu kumbembeleza rais huyo wa Marekani bwana Donald Trump, ambaye mara kadhaa amekuwa akitishia kwamba Marekani huenda ingejitoa katika NATO ikiwa mataifa ya NATO hayatokubali masharti ambayo yeye binafsi bwana Donald Trump aliyaweka, hususan suala la kuongeza bajeti katika masuala ya jeshi. Waandishi wa habari walipokea maoni hayo baadaye, ambapo Trump alicheka na kujibu, baba, wewe ni baba yangu, akisema kwamba mkuu wa NATO alikuwa amemaanisha kwa upendo. Nadhani ananipenda, ikiwa hata nipenda nitarudi na kumpinga sana, Trump alitania. Kujipendekeza kwa Rutte hakukuwa kwa kiasi kidogo kutokana na hatua hizo. Kabla ya mkutano huo wa kilele, Trump alichapisha ujumbe mfupi wa maandishi wa kibinafsi ambapo Rutte mcheshi alisifu akisema hatua madhubuti ya rais wa Marekani nchini Iran kama ni ya kushangaza kweli na kusema inatufanya sote kuwa salama. Aliendelea kumwambia Trump, utapata kitu ambacho hakuna rais wa Marekani katika miongo kadhaa anaweza kufanya, na akajigamba kwamba Ulaya italipa kwa kiasi kikubwa. Msemaji wa NATO baadaye alithibitisha ukweli wa mabadilishano hayo. Rutte pia alitumia mkutano wenyewe kuunga mkono msukumo wenye utata wa Trump kwa wanachama wa NATO kuongeza zaidi ya mara 2 ya matumizi yao ya kijeshi ya hadi 5% ya pato la taifa. Katika mkutano na waandishi wa habari Jumatano, alimuita Trump rafiki mzuri na baba na kusema anastahili sifa zote kwa kulazimisha suala hilo. Alipoulizwa na waandishi wa habari ikiwa kuvutiwa sana huko kulimfanya aonekane dhaifu, Rutte alipuzilia mbali jambo hilo akisema, sifikiri hivyo, nafikiri ni suala la ladha kidogo, anasema bwana Mark Rutte, katibu mkuu wa NATO. Endelea kuwa nasi mtazamaji, na niendelee kukujuza tu, usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia.